Huyo msemo vile amerudisha, amerudisha na ikamtakasa katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme ambao ulikuwa kinyume na maisha yake na uvunjavunja na uteka nyara katika jina la Yesu Kristo. Sasa enda. Toka na uende. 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 Huo ufalme chomeka. Fa! Hauna nguvu tena. Umeshika baraka zake. Umeshika maisha yake, hauna nguvu tena. Fa! You are powerless. Toka na uende sasa. Toka na uende kabisa. Nimetangaza ushindi. Nimetangaza ushindi. Nimetangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakunja mbele zako. Siri zote za adui nazivunjavunja. Siri zote za adui nazivunjavunja. Siri zote za adui nazivunjavunja. Toka na uende. Toka na uende. Toka na uende. Hauna nguvu tena. Silaha zako mahali ambapo umeziweka nazichoma. Sasa enda. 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 Toka. Yes, toka msa. Toka na uende. Toka na uende. Chomeka na moto wa Bwana. Chomeka na moto wa Bwana. Chomeka na moto wa Bwana. Na kuamrisha kuanzia siku ya leo hauna nguvu tena, na utoke ndani ya maisha yake. Na mahali ambapo ulijenga tu nyumba yako, na vunja vunja. Sasa enda. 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 Enda kabisa. Hauna nguvu tena, toka na uende. Toka na uende. Toka na uende. Hauna nguvu tena. Chomeka. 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 Fa! Yes. Umejificha wapi? Umejificha wapi? Umejificha wapi? Fa! Chomeka. Kwa miguu. Kwa miguu. Haya, chomeka. Chomeka. Chomeka hiyo miguu. Toa silaha zako zote. Toa silaha zako kabisa. Toa silaha zako. Kwa hiyo miguu toa. Yes, toa zote. Silaha zako zote. Na ziteketeza. Chomeka. Yes. Fa! Toa zote. Hauna nguvu. Hauna nguvu. Hauna nguvu. Fungua, fungua, fungua. Si fungua, fungua. Fungua. Hiyo miguu fungua. Fungua. Yes, fungua kabisa. Fungua kabisa. Na uchomeke sasa. Fa, chomeka na ufungue. Chomeka na ufungue. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Silaha zako toa zote. Toa zote silaha zako. Nazichoma sasa katika jina la Yesu Kristo. Ya nomo. Fa, chomeka. Yes, fungua. Fungua. Hizo silaha ziko kwa miguu. Hizo silaha zote. Hizo silaha zote. Naziteketeza. Toa, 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 toa. Toa! Fa! Toa! Yes. Fa! Toa! Kwa hiyo silaha. Toa kabisa. Toa, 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 toa. Toa hiyo silaha. Silaha nishika hiyo miguu. Yes, toa kabisa. Toa hiyo silaha. Itoe. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Hiyo silaha itoe. Itoe kabisa. Toa kabisa. Itoe kabisa. Chomeka. Chomeka kabisa. Toa hiyo silaha. Toa, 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 toa
Yes. Toa kabisa. Someka. Someka. Yes. Toa zote. Someka. Kubwa na mdu. Someka. Someka. Someka kabisa. Someka. Toa sila zako. Yes. Toa. Toa zote. Yes. Toa. Toa kabisa. Someka. Someka. Toa zote. Ingae kabisa. Sasa mwa yote. In Jesus name. Toa hizo silaha. Toa zote. Toa zote. Mipango yako yote. Na ivunja vunja. Silaha zako zote. Na ziteketeza. Someka. Someka. Toa zote. Toa, toa, toa. Nataka utoe hizo silaha. Toa zote. Toa kabisa. Toa zote. Toa kabisa. Someka. Yes. Someka. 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 Sasa fungua mguu. Fungua sasa. Fungua sasa. Fungua sasa. Eh, toa. Toa zote. Toa silaha zako. Haya, toa zote. Eh, toa zote. In Jesus name, toa zote, natangaza uponyaji, katika jina la Yesu Kristo, natangaza ushindi, katika jina la Yesu Kristo, natangaza uponyaji, katika jina la Yesu Kristo, hakuna kuganda tena, mipango yote, ya wote, nimeikataa, yes, toa zote, in Jesus name, in Jesus name. Bamba, katika jina la Yesu Kristo, nimetangaza ushindi. Katika jina la Yesu Kristo, nimetangaza uponyaji. Nimetangaza kufunguliwa, na hiyo mipango yote, nimeivunja vunja. Katika jina la Yesu Kristo, nimeomba hata kuamini. Amen. Ni mipango ilikuwa imepangwa Mungu wake. Lakini Bwana amesimama. Na ndivyo mara nasikia nikuambia mwe watu wakuwa wakuomba. Hii ni mipango imepangiwa. Jesu wa kumi. Niki kukuleka. Ye? Niku kata kurang kata. Kwa bini ku kata ni. Niki kire diru. Niku fangu fangu gitu ni itu. Niku kata tike wa kuweja. Kuja, kuja. Kuja. Kuja, kuja. Mshikiri hapo, mshikiri hapo. Kita tembea. Nataka imi kini tembea. Najwa mimpi wangwa setani. Setani ya kuwagi na nguvu. Ah, tembea, tembea sasa. Tembea. Tembea, tembea. Utatembea. Tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Si utembea. Tembea. Ebu shikira yo mguu, shikira yo mguu. Shikira yo mguu, shikira yo mguu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeitisha kufunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo, nimeitisha uponyaji. Katika jina la Yesu Kristo, na kuanzia sasa dakika hii naitisha nguvu zako zikawe ndani ya huu mguu, roho yako mtakatifu kamfungue apate amani katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba hata kuamini. Sasa simama vizuri, simama sasa. Utatembea sasa, tembea viale viale viale. Yes, tembea, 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 tembea. Utatembea. Shetani ana nguvu, nataka kuona. Setani ana nguvu, tembea. Tembea. Yes. Hey, roho ya nyoka. Someka. Roho ya nyoka. Fire. Someka. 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 Mwache sasa. Mwache sasa. Mwachilie sasa. Someka. Na uende kuzimu. Fire. Mwachilie. Fire. Mwachilie.
disconnect. Mwache sasa. Mwache kabisa chomeka. Chomeka. The fire is on you. Chomeka. Chomeka. Chomeka kabisa. Chomeka. Ugwe kabisa. Chomeka kabisa. Chomeka kabisa. Fine, chomeka. Hauna nguvu tena na uende kuzimu. In Jesus name. Nguvu zako zote nimezikemea, nimezivunja kunja. Nimetangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Simama sasa, simama. Ni nini unaona? Unaona nini? Unaona nini? Unaona panga. Eh, panga. Panga kubwa. Ehe. Inataka kunikata mguu. Inataka kukata mguu? Eh? Unaona nimeshikwa na nani? Kuna mtu? Hata haweza. Sasa tembea. Nataka sasa utembee. Panga imeenda. Haitakata mguu. Tembea. Sema nitatembea. Tembea sasa. Tembea. Sema utatembea. Sasa sema panda hapa juu. Panda hapa juu utatembea. Panga imeisha. Panda hapa juu. Tembea. Tembea. Nataka utembee. Tembea vizuri. Shetani hana nguvu. Upanga wa shetani umeenda. Mapepo hayana nguvu. Adui hana nguvu. Tembea. Tembea sasa. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Tembea kabisa. Shetani hata kata mguu. Hata kata mguu. Sasa mwachilia tembea peke yake. Haya, twende. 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 Yes, itaenda. Utatembea. Shetani hana nguvu. Mguu hautakatwa. Hautakatwa. Tumekataa. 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 Sasa tembea peke yako. Enda huko urudi. Enda huko urudi. Utatembea. Ah, kimbia. Kimbia sana. Mungu kuja sasa, kuja, kuja. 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 Yes. Yes, sasa rudi huko. Rudi huko. Rudi huko. Pia Yesu makofi mazuri. Kati chini kwa kupenda Bwana. Lakini ataniona. Kati chini. Msaidie. Ndio kadini wani ba kutukuru kwa hiyo kutoka kwa mwenye kanira niki ngulii kupesha shimo mama kida shiholia sio makuje na tena watani wa kuona kana mama ki jengo wale kwa mungu Yesu Kristo na kisha etele na mama kwa mafuli wa amudibu eke kuje na wale mungu mama ki mutera na watani wako mungu tere kwa tobori cho magre da kwa tena kwa kosha ndio kwa kuwa kuna kwa tarafu kwa mutiko na tabe Yesu amukuru kwa shukuru Yesu bagai na ni thing ni wale tena mungu Yesu Kristo kwa haya na kutiki. Yo no sé si la mitad de la cuerda y la cuerda y la cuerda y la cuerda y la cuerda.